Loose and Shoots, kama naweza kubadilisha dunia. Kwa majina naitwa Edson Ruben Michael, ni mwanachama wa Loose and Shoots katika shule ya msingi Kitwana Kisiwani. Mimi pia nishiriki katika shindano la mawazo ya kiubunifu ambayo mimi nilichagua lengo namba 13 katika moja kati ya malengo 17 endelevu ya dunia, ambapo lengo langu lilikuwa linazungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo kulingana na shindano hilo, kwa kula za wana Loose and Shoots niliweza kushinda shindano hilo. Hivyo napenda kuwashukuru wote na nimeamini sasa kauli yetu inayosema pamoja tunaweza. Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni.